Habari ndugu mpenzi wa channel yako pendwa ya Bongo Man. Leo imekuwa ni siku nyingine tena ambayo tunaenda kujifunza online business, yani biashara za kimtandao ambazo zinalipa sana siku hizi. Mimi ni mwalimu wako Baraka Lucas ambaye nakusogezea maarifa haya ya online business lakini pia offline business ambazo zinaendelea kufanyika. Basi ungana nami na kwenda nami katika kipindi hichi ambacho tunaenda kufanya uchambuzi. Tunaposema online business ina maana tunazungumzia kwamba zile biashara ambazo zinafanyika kwa njia ya mtandao. Kutokana na ongezeko kubwa la matumizi ya simu za kisasa na internet, biashara za online zimekuwa ni kubwa sana na zimepanuka kwa ukubwa sana. Mbaya, wajasiriamali wengi na watu wasio na ajira hawana taarifa za kutosha namna gani wanaweza kuzifanya biashara za mtandaoni. Basi video ambayo tumekusogezea katika siku ya leo itakupa mwanga wa kutosha namna gani unaweza kufanya online business na ukapata tija kama watu wengine, badala ya kuhangaika na wajasiriamali kwa njia ya kawaida ambao tumeizoea, ambao ni traditional. Basi unataka kuifanya kwa kisasa, au kama vile umekaa hauna ajira lakini pia kuna ajira za kutosha ambazo unaweza kuzifanya au kufanya kama biashara kwa kutumia simu yako ya kiganjani, aidha kwa kutumia kompyuta yako mpakato, nazungumza laptop, lakini pia unaweza ukaifanya hiyo biashara kwa ufanisi mkubwa na kwa kupata maelekezo kidogo tu na mafunzo kidogo na namna ya kuitambua biashara gani unaweza kuifanya. Na biashara ziko nyingi sana. Katika siku ya leo video hii inaenda kukuelekeza ni namna gani unaweza kuingia katika soko hili na ukaingia katika ushindani na wewe ukaanza kujitengenezea katika biashara yako ambayo utakuwa unaifanya kwa wakati huo. Kwa nini uanze kufanya biashara za online, biashara za kimtandao kama ilivyo kawaida? Jambo la kwanza, biashara ya online kwanza gharama zake ni za chini sana ukilinganisha na biashara za offline au biashara za kawaida ambazo tumezizoea, kwa sababu lazima kwenye biashara za kawaida au zile za kitamaduni ambazo tumezoea za kila siku, lazima kwanza upate sehemu ya kuuzia, yani jengo au jumba au duka, ili uweze kuanza kuifanya hiyo biashara. Lakini pia kama unafanya sokoni, lazima upate sehemu ya kuuzia, kama ni kichanja, kama ni sehemu tu ya kuuzia ambayo inakodishwa. Lakini kwenye online business hivyo vitu vyote unakuwa umeepukana na hizo gharama, na ndio maana tunakushawishi kwamba uweze kuifanya biashara ya kimtandao, kwa sababu haihitaji mtaji mkubwa kama ilivyo biashara za kawaida. Lakini pia unaweza kuwafikia wateja wengi zaidi mtandaoni ukilinganisha na biashara ya nje ya mtandao au ambayo unaifanya pasi na mtandao. Kwa nini unaweza kuwafikia watu wengi? Ni njia mwafaka ya uendeshaji wa biashara. Masaa 24 muda wote unaweza kuifanya biashara, hata ukiwa umelala unaweza kuifanya biashara ya kimtandao, kwa sababu haikupi limitness mpaka uwepo kwenye biashara yako, kwa sababu biashara yako inakuwa ipo kiganjani mwako kwa kupitia simu yako, aidha kupitia kompyuta yako ambato, lakini pia kwa kupitia desktop kompyuta ambazo tumezoea ni zile kubwa. Kwa hiyo inakuwa ni rahisi sana wewe kuwa karibu na soko au jirani na soko wakati wote. Lakini sio lazima mpaka umiliki duka au uwe na jukwaa la biashara mtandaoni, kwani unaweza kuuza bidhaa kwenye maduka kama Amazon, eBay. Bana, hayo ni moja kati ya majukwaa makubwa sana kimataifa na yako mengi sana zaidi. Lakini locally tuna majukwaa mengi sana ambayo pia unaweza kufanya biashara. Kama wewe una jukwaa lako maalum kama vile kikuu, unaweza kufanya biashara pia. Lakini pia kuna kupatana.com na majukwaa mengi ambayo unaweza kufanya biashara yako. Unachofanya kwamba wewe unajiunga kama mfanya biashara na ukatangaza biashara yako, ukaanza kuzifanya biashara zako yoyote ile ambayo itakuwa umekusudia wewe kuifanya au umetarajia wewe umeweka malengo katika biashara hiyo ili uweze kufanikiwa kwa njia moja au nyingine. Kwa unakuta wewe ni mjasiriamali, pengine unatengeneza sabuni, lakini pengine unatengeneza mbalimbali ambazo unaweza ukazitangaza na baadaye ukapata soko kupitia njia ya mtandao, na badala yake hivyo ukawa unampanua soko kwa njia ya offline lakini pia na online, kwa sababu pia unaweza kukutana na watu wengi sana ukapata traffic kubwa na ukaanza kufanya biashara yako katika hali ya ukubwa. Lakini pia unakuta huna ajira, unaweza kuangalia ni biashara gani unaweza ukaifanya, hizo nyingine ambazo unatumia mtaji kidogo tu, na baadaye unakuwa na biashara kubwa kutokana na jinsi unavyokuwa unawekeza muda wako kwa kupitia njia ya mtandao. Lakini sambamba na hayo, tutaenda kuangalia moja kwa moja ni biashara katika biashara mtandao inayolipa na ni biashara zipi ambazo unaweza kuzifanya. Kuna orodha ambayo ipo ya biashara tutaenda kuichunguza hapa, ambayo itakupa tija sana ukiwa kama mjasiriamali au mtu ambaye hauna ajira leo. Basi ni wakati wako wa kupata ajira ambayo inapatikana kwa njia ya mtandao. Ambazo unaweza kuzifanya online ziko nyingi sana, lakini leo tutaenda kuangalia hizi chache
ambazo unaweza ukazifanya, ingawa ziko nyingi mno, na kama una zingine ambazo pia tutazitaja katika siku ya leo, unaweza uka-comment hapo ili kila mmoja aendelee kujifunza kupitia wewe ambaye unajua biashara nyingine ya mtandaoni ambayo unaweza kuifanya. Biashara namba 1 katika siku ya leo inakuwa ni kuuza bidhaa za mapambo na ulimbwende. Unaweza ukaanzisha biashara ya kuuza bidhaa za mapambo, kwa sababu siku hizi kuna mabadiliko makubwa sana ya kisayansi na teknolojia, lakini pia kubadilika kwa mitindo mingi sana ya mavazi kama vile nguo, lakini pia viatu, bidhaa za nywele kama vile wigs na au weavings wanaita wenyewe wanawake. Unaweza kufanya biashara hiyo pia, lakini pia vile ukafanya biashara ya perfume ambayo tunasema marashi, lakini pia ukauza mikoba. Ukafanya biashara yoyote ile kulingana na mtaji wako ambao utakuwa nao, lakini pia na soko lile ambao unakuwa unalilenga kuifanya biashara hiyo yako ya mtandaoni, na ukatumia kiasi kile ambacho unaweza ukaanza nacho, kwa sababu biashara mtandaoni pia haihitaji mtaji mkubwa sana. Lakini pia ukaona viuza vitu hivyo na watu ukawafikia wengi sana ukilinganisha na biashara ambayo ya kawaida kabisa ambayo inakuhitaji wewe uwe na mtaji mkubwa, especially kama kulipa pango la duka ambao utakuwa umepanga hilo. Kwa hivyo basi unaweza kuifanya biashara hiyo ya mtandaoni baada ya kukaa bila kuwa na ajira, lakini pia kufanya ujasiriamali wako kwa njia ya kawaida tu, basi unaweza kuifanya na njia ya mtandao ukapata tija zaidi. Lakini njia ya pili tutaenda kuiangalia itakuwa ni bidhaa za uboreshaji nyumbani au mapambo yale ya nyumbani. Watu wengi wana hamu ya kupata bidhaa ambazo zinaweza kubadilisha nyumba zao ziwe makazi bora zaidi. Kwa hivyo basi unaweza kuanzisha biashara yako kwa ajili ya kufanya watu waweze kupata mapambo ya kupamba nyumba zao, hivyo kama vile vyombo, lakini pia kuna mapambo mbalimbali, macarpets na samani mbalimbali za nyumba zao, ukaanza kuzitangaza kwa njia ya mtandao na ukaziuza huko, badala yake ya kutafuta mtaji mkubwa sana kwa ajili ya kuteka wapi hizo samani ambazo utakuwa unaziuza, au duka la vyombo linakuwa unalifanya kwa njia ya mtandao na watu wananunua huko, unajipatia kipato na tayari unakuwa umeshajitengenezea ajira, lakini pia unakuwa umefanya ujasiriamali wako kwa njia ya kisasa zaidi kutokana na teknolojia jinsi ilivyoweza kukua. Lakini njia ya tatu ambayo tunaenda kuangalia siku ya leo inakuwa ni bidhaa za watoto. Wazazi wengi wa kisasa wako tayari kabisa kununulia vijana wao au watoto wao vitu mbalimbali ambavyo wanavitumia katika kuvichezea, kama vile vifaa bandia vya kuchezea, nguo za kimitindo, pamoja na vifaa vinginevyo vya kuwalea watoto. Vimekuwa vina soko kubwa sana na vina mahitaji makubwa sana sokoni ukilinganisha na vitu vingine ambavyo wanatumia watu wazima. Kwa unakuta vitu vya watoto vile vya kukuzia watoto, vya kuchezea watoto, unakuta vina uhitaji mkubwa sana. Kwa hiyo unaweza kuanzisha biashara yako ukawa umelenga soko lako likaa ni ya watoto, na vile ukajiingizia kipato kupitia hiyo kazi kuifanya online au kwa njia ya mtandao. Siku hizo tunatumia WhatsApp, wanatumia majukwaa tofauti kama vile Facebook, Twitter, Instagram kuifanya biashara hiyo, na wanajiingizia kipato badala ya kulilai au kubaki tu kusocialize na watu katika mambo ya kawaida tu ambayo hayakuingizii kipato. Basi unatumia hiyo fursa ya kuwa na watu wengi katika page yako au katika ukurasa wako, unajiingizia kipato kupitia akaunti yako ambayo umejiunga katika social networks. Unaanza kufanya biashara ya kuuza vifaa vya watoto kama ilivyoada. Lakini kitu cha nne katika siku ya leo inakuwa ni huduma ya ushauri wa kibiashara. Kazi nyingi sana za kitaalamu au za kitaaluma ambazo zinahitaji ushauri, mtu anaweza kaifanya ikawa biashara kupitia mtandao au kwa njia ya mtandao kupitia majukwaa tofauti. Lakini pia unaweza kuifanya ikawa ni biashara, badala yake unaanza kutumia muda wako kwa ajili ya kuwashauri watu wengine. Hizi ni pamoja na mahusiano ya umma, tunasema public relation, lakini pia kuwafundisha watu juu ya uongozi, lakini pia mauzo, mambo ya marketing, namna gani mtu anaweza control masoko, lakini pia juu ya kazi za online kama mimi ninavyofanya, kwamba ni tayari na darasa la masterclass ambalo natoa elimu ya mtandao, ni jinsi gani unaweza kuzifanya ajira za mtandaoni na wewe unaanza kujitengenezea kipato kupitia kazi za mtandao. Ni tayari moja kwa moja hiyo inakuwa ni ushauri wa biashara au namna gani tunaweza kufanya kazi, lakini pia na ushauri wa kimawasiliano ambao tunaita communication consultancy. Hii ni biashara ya kufanya hata ukiwa nyumbani, unaweza kuifanya kabisa. Kwa hiyo hicho kitu cha kutoa ushauri wa biashara nacho kinaweza ukakifanya kama pia ni moja ya kazi ambayo inaweza kuingizia kipato kwa njia ya mtandao. Lakini pia njia ya tano katika siku ya leo inaweza kuwa ni kutoa huduma za matukio na sherehe. Kwa hiyo unakuta muda mwingine unaweza unatoa huduma mbalimbali ambazo zinahusiana na sherehe
au unaweza kuwa ni mshereheshaji, lakini hiyo biashara yako kaifanya kwa njia ya mtandao, lakini pia ukawa unafanya tunasema event planner, yani kuandaa matukio ya sherehe, ambatana pamoja na kukodisha sehemu za sherehe kama vile viwanja au kumbi ambazo watu wanaweza kufanyia sherehe, lakini pia kuandalia watu chakula katika sherehe mbalimbali, lakini pia kutoa burudani, lakini pia kutoa huduma ya upishi au tunasema chakula kama nilivyosema hapo awali. Hiyo nayo inaweza kukusaidia, lakini pia huduma kama hizi zimepata sana uhitaji katika harusi, mazishi, sherehe, kumbukumbu za kuzaliwa, mikutano na kampuni na hata mikusanyiko ya kawaida ya familia. Kwa hivyo unaweza kuifanya hiyo biashara online kwamba unaitoa hiyo service. Kama ukishajiainisha kama unaitoa hiyo service, kwa tayari watu moja kwa moja watatafuta mawasiliano yako, watakupigia, na kama kuna shughuli yote basi watakushirikisha. Tayari utakuwa umeifanya biashara hiyo kwa njia ya mtandao, na utakuwa umewafikia watu wengi sana kupitia majukwaa mbalimbali ambayo unaweza ukasambaza au ukaitangaza hiyo huduma yako ambayo unaweza ukaifanya kama mshereheshaji au unatoa huduma hizo ambazo zinahusiana na sherehe, ikiwepo kama muziki na vitu vingine ambavyo nimejaribu kuvigusia katika huko. Lakini pia biashara nyingine ambayo unaweza kuifanya katika siku ya leo, biashara sita, inakuwa ni biashara ya vyakula. Kwa hiyo hivyo unaweza kuanzisha pia duka lako la online au ukaanzisha kwa biashara ya kuuza chakula kwa njia ya mtandaoni. Ukuaji wa miji na kuongezeka kwa idadi ya wataalamu ni baadhi ya mambo ambayo yamechangia kuongezeka kwa mahitaji ya maduka ya vyakula mtandaoni. Idadi kubwa ya waajiriwa katika miji ya Afrika iliyoendelea na hata inayoendelea kukosa muda wa kununua vyakula. Kwa hivyo basi wewe unaweza kuitumia hiyo fursa ya kuuza chakula, kwa sababu kuna watu wengine hawana muda wa kuweza kununua chakula kwa wakati fulani. Kwa hiyo wewe unaweza kuanzisha biashara yako ya kusambaza chakula, au tunasema unakuwa unafanya supplying ya chakula hizo kwenye kampuni, hizo kwenye watu binafsi ambao hawana muda wa kutoka na kwenda kutafuta chakula. Kwa hivyo basi inaweza kuwa ni biashara yako ambayo unaifanya kwa njia ya mtandao. Hizo kwa unaifanya kupitia majukwaa mbalimbali, lakini pia ukaanzisha jukwaa lako mwenyewe ambalo utakuwa unauza hizo biashara au unasambaza chakula chako. Lakini kinachotakiwa ni kwamba uandae chakula chako kiwe katika hali ya usafi na kiwe ni chakula kitamu na cha kisasa ambacho watu kitawafanya kwamba wakipende, badala yake kinageuka kuwa ni soko kubwa sana. Vile vile utakuwa na uhitaji mkubwa, tayari utajikuta una biashara nzuri sana ambayo inakuwa inahusiana na uuzaji wa chakula. Zipo platform nyingi sana ambazo watu wanaanza kuzifanya hizo biashara, lakini na wewe hujachelewa bado, unaweza kujiunga na anza kuifanya biashara yako ya chakula kwa njia ya mtandao. Kama ulikuwa unaifanya kwa njia ya kawaida, basi ni wakati sasa ukifanya kwa njia ya mtandao, kwa sababu tayari teknolojia imekuwa na inakutaka wewe uweze kuitumia sawa sawa ili kujitengenezea kipato kwa njia ya mtandao. Siku ya leo nisiwe na mambo mengi sana. Naona tumefika hatima, tumefika mwisho, na yako mambo mengi sana ambayo unaweza kufanya online, lakini zipo kazi nyingi pia ambazo unaweza kuzifanya online na ukajiingizia kipato. Kama ni mara ya kwanza unaingia katika channel hii, basi usahau kusubscribe, kucomment kwa kubonyeza alama nyekundu hapo, lakini pia usahau kushare ili watu wengine pia waipate hii video na waweze kunufaika na maarifa haya ya yatoa kupitia channel yako pendwa ya Bongo Money. Kama unakuwa unahitaji mafunzo zaidi ya namna gani unaweza kufanya biashara za online, lakini pia unahitaji kujifunza online job ambazo unaweza kujiingizia kipato kwa kufanya kazi kwa njia ya mtandao, basi unakaribishwa. Unaweza kuchukua namba yangu hapo chini kwenye description ambapo utanitumia message WhatsApp, lakini pia unaweza kuniandikia email au barua pepe kupitia email ambayo nimetoa hapo chini, na tukawasiliana vizuri na ukajipatia elimu ya namna gani unaweza kuzifanya kazi za mtandao ni kama wengine ambao wananufaika hapa Tanzania, lakini pia Kenya, Uganda, Zimbabwe na nchi zingine za jirani ambao wanajifunza kabisa kupitia hii channel yako pendwa ya Bongo Money. Wamekuwa wakipata maarifa kwa gharama kidogo tu na wakajiingizia kipato, na wanaendelea kujiingizia kipato kupitia kazi tofauti tofauti za online ambazo zinakupa ajira hiyo, na baadaye unaanza kutengeneza kipato kama watu wengine. Nisiwe na mambo mengi sana, niseme kwaheri na tuonane katika video ijayo.